jamani, tuna tatizo Sumbawanga. Muda wa mavuno, tukianza tu kuvuna mwezi wa saba, wa nane, pombe na sisi. Mama na mtoto mgongoni anagonga na yeye. Matokeo yake anashinda kulea mpaka mtoto. Sisi pamoja na tuna mahindi, tuna maharage, tuna mtama, tuna ngano, tunaongoza Tanzania kwa kuwa na watoto wenye udumavu kwa kukosa lishe. Akina mama mnachangia pombe. Mnagonga pombe. Na wengine mnaona kwa sababu katoto kanalialia sana mnakatwisha nako mzigo kwa wale wengine. Mimi naudia nasema askari kata. Hawa wagongo usiwaonee huruma. Kamata weka ndani. Na akinipigia mimi simu tena msithubutu. Kwa sababu nitaongezea siku za kukaa ndani zaidi.